Kwa mundu whenever yeah kwa zile kwa mundu si zaka kwende bota kwende de malili katoma kula kuita wa kwa zeti mana kunga bana mara kwikiala ni kukuwe ngaba na umata pukiki za lami na kewa na thukuma maizu loka yetu na kitha abu wana lakini wana kenda pukiki atiyo yeke matukua zuma tigele yeke ya matukua mati yele muyuma ya lami muyuma nengu otiendeke ya tia launji pro wana nondona ya mubango wa beki ya kini wana watati ya pukiki ya lami kuma kuma Angu kya mundu si wa kutabi ya ya siye baza. Ha? Endo chukubi ya ke kwa se kwe. Mungi na mwana otuko manata u. Nang. Mungkudo mundu wa kwe ya. Kwa amu mati. Ndi ya cha. Na kundu tuko wangali kukwa kuimbe tatiana. Ai lo tebe mundu omwe nzela yevo. Hilo na ntiwa na ido muda mana avanji ni nai kwambe. Uno ma de bona. Iwe na ilanga alitu kwa ngazi ya hidi mbola. Yuki ya dhaye zile wangu ina matela manene ya dhaye ndeto muno. Na mbencho, na mbencho ya ndeto alo. Baza, kwa kile pia inomu, kwa kile tukumbatalo, kwa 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 kw